Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Na story ambayo inasambaa sana kwenye kitaa cha 254 ni story yake ya Willy Paul. Na tumeza kuona kwamba ameza kuachia nyimbo ambayo inafahamika kama Mnikome. Na kwenye ile nyimbo ameza kuwazungumzia wasanii wengi hapa nchini Kenya. Na pia tunafahamu kwamba kwenye ile nyimbo ameza kumtarget Bahati. Na tumeza kuona kwamba kwenye ile nyimbo pia aliweza kusema kwamba ati Bahati ananunulia bibi yake views mwisho wa siku. Na Bahati hajaweza kukimya kuhusiana na hilo. Ameenda kwenye mtandao wake wa kijamii na akaandika, "Dear God, thank you for putting Bahati in the hearts of your people. Dear fans, I'm extremely humbled by your love and support. Adhiambo is mega hit. Over 5.5 million views and counting." Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba Bahati ameweza kumconfirmia kwamba hajakuwa akiweza kununua views, na ameweza kumwambia kwamba bado Adhiambo inasonga na inafanya vyema hapa nchini Kenya. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section kuhusiana na swala lake Willy Paul kuweza kufanya kiki na wasanii wa hapa nchini Kenya. Na kama ni mara yako ya kuanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.